Hi guys, welcome back to my 100k YouTube channel. I had to say that. Oh my god, thank you so much guys for subscribing to my YouTube channel. We are finally at 100,000 subscribers. As I told you guys, my dream this year was just to get to 100,000 subscribers, and I'm so grateful that 2020, after all, it wasn't that like bad. I will have an achievement to give and a testimony to give. Thank you so much for following and subscribing to my YouTube channel. I love you guys so much. I don't take it for granted that you guys subscribe to my YouTube channel and consume my content. I love you from the deepest part of my soul. I love you guys. Thank you. I wish I could cook for 100,000 of you. I wish there is a way. So tuko karibu, my friend. If you're my subscriber, maybe you live around here. You never know. Biryani neza land up kwako. Thank you. I wish I had a better way of saying thank you to you guys for subscribing to my YouTube channel. Once again, it's not by my might or by power that actually I'm here or we've got 100,000 subscribers. The favor of God has just gotten us here. Thank you so much to everyone who supported me. Allow me to do this because this might go before maybe others go. My husband, thank you so much for supporting me. Thank you for recording in the late nights. Like right now, it's very late. And the husband. Yes, he's the husband. I'm glad you just had to come. Anyway, thank you so much, babe, for always recording and editing my videos. Hata usiku manze. It got to a point where he edits. Ninamwambia, babe, niko na wewe. Naomba tuende kwa bed ndio edit comfortably. So we go to bed and I doze off. Mpaka nifika mahali ananiambia, oh, ndio tuende kwa kitanda, ananiambia, najua utalala. It's okay. Good night in advance. Thank you. So, and when I wake up in the morning, he has uploaded it on YouTube, then I can do the rest. My girl, Wanjiru Kinuthia, thank you for managing my social media platforms. Mwah! And another person, Lameki, thank you for believing in me. Anytime we are doing maybe something big with Terence on, and we don't want to use the phone, he always comes through for us. Thank you so much, Lameki, our DOP, and anyone else who's just followed us. Today, this is not for the 100K, my friend. There's a special one for 100K. Labda itakuwa imeenda, ama imeenda ijakuja. But I'll try my best ikuja before that. Thank you so much. I appreciate every one of you. Sana, sana. And to the business of this week. Guys, I have a guest. Yes, my first recipe head to have a guest. This girl has been my friend for so many years. Tulikutana Churchill Show. Yeah, alikuwa comedian. Mimi, nilikuwa behind the scenes. And we become so close. We used to live together where I used to live before. And going on and on and on, we've been friends for so long. Chakuchekesha ni. I don't know how she's never come to my kitchen, and yet she's a very good cook. When I was pregnant, dry fry yake na skuma nilipandanga stairs because you still in the same place. Nawambia, leo ni dry fry na skuma, sitaki kujua, ni hivyo tunaitaka. And I go up, I eat na lala. Kwanza kulikuwa na kajua fulani kwa dirisha yake, ninalala kwa kiti yake nataremka downstairs nikiwa nasikia vizuri. Guys, I'm talking about Zedi comedian. Karibu Zedi manze, ujai kuja kucha naji ninge na umejua aje baje. Okay. Editor, please tuweke umejuaje nimefanikiwa. Oh, umejuaje ni culinary kitchen. Unajuaje kama si umbea. Nikupenda. Karibu sana. Karibu 100K. Nashukuru Mungu. Na ulianza tu vikimcheza. Manze. Lakini kesho tumefunzana kupika. Kabisa. Banjo alipata kwako kabisa. Kuna vitu nimechukua kutoka kwako. Kwanza the Uswahili part. Majina sijui. Mimi nikisema kiuno unasema jina. I'm like, tarashibi. Mimi nikisema nini unasema nini, nashukuru sana. Unifunza kupika figo, sikuwa najua figo ziko. Hata uko unajua ngapi figo inakuliwa. Ulinifunza kula njera. Na kutengeneza hiyo mchuzi ya njera. Mchuzi ya njera. But she's a very serious cook.
kesho na unteleka treat vya kufikisha 100k maanjera smakudeina makita zote atakula karibu sana unalekea nashukuru sana tumekuwa marafiki kwa muda miaka 8 ndio tunapigana tunapendana tunazozana tukipendana tukiblokia manzi asijablokia na baadaye tujulia hapa saizi ni kublokesho asubuhi. Ujio saizi mimi ni mtu niko na 100k subscribers. Nili kublok utasikia uchungu. Nili wai kublok WhatsApp. Amu nikasa hao. Lakini mitihani na wanawake ni wale wale. So. Na urafiki na kuanga imu. Hei baidhe tumeka. Nika kuu. Wewe na ndoa yetu. Iko karibu kutoshana. Na nani iko same 2013. 2013 watoto wako kiwa dogo hivi saizi wasichana wakubwa kijana mkubwa. Ni hiyo nani Teresa kianza kushamsha mistari. Sasa nilikuwa na take advantage tulikuwa mabeste na tuwa pizza pale hivi mazi kwa meza. Choma kapsa choma. Arika kapsa. Alafu akiwa hapo ananifavor manzi. Like anti mbeste ya wife ati yeye nani. Sasa kitu moja nampendeanga by the way hiyo kwa meza. Hey, meza ni recreative table ya before we decide nani anaenda kushika microphone ita chill show. Hey. So kitu mimi mpendea ni hiyo bila nanga ubaguzi. Kama uko poa uko poa. Kama sari zako ziko poa hii ni kunenda. Huyu sasa ni shemeji yangu. Ndio chapa. Hiyo mistari zeli haiwezi. Chapa hiyo ya ngombe. Unasema hiyo paka kweli kuna paka? Paka za Uswahili mistari. Manze ananiambia manze huyu kwa fani wiki next week. Alafu baada jioni ananipata kwake. Manze. Na tunaanza tukani kama hapo hata ni wewe. Nikaa kwa familia. Eh azim. Manze tena is manze. Eh. Anyway, uko ordinary kitchen leo? Nimefurahia sana. Ndio Kiswahili tuongea. Shida mzee wewe mbali. Nikizungumza. Si shida yangu nikifikiria nitaelewa tu. Asante. So what are we cooking today? Ndio tunataka kutayarisha mchuzi wa bili nganya. Eh, si bili, si biri. B I nganya. B I L I. Bili nganya. Yeah. Bili nganya. Si inapika ngo kama mtu amefunga leso hapo juu. Ah, that's a kupadera. I mean, guys, my trousers. Ni my trousers. Nikiona my Muslim friends. Sasa manzi unajua manzi hii nikaa nimevaa kanzu. Tukikompare. Lakini nisijikana dera bila dusko isa kanzu. So please ya kwa kanzu. Ya kwa kanzu ni sawa tungeomba nimevaa hii at least ni backup. So so just to tell you nimekuwa nikiona oh do vegetarian milichebi oh do vegetarian this is among the vegetarian by the and I can't wait to taste it. Sijai kula all my life. All my life imagine na vile napenda upishi. I've never eaten eggplant. So Zedi is about to do the magic. I'll give you guys results. I'll be the one giving you results. Twende kazi Zedi. And two ingredients for this week guys. Kuna viazi. Mm-hmm. Viazi ni potatoes watu wangu. Mm-hmm. Hako? Aya, biriganya. Biriganya. Mm-hmm. Pale? Kuna carrots. Karati. Mm. Hawa? Na vitunguu maji. Vitunguu maji. Eze, ndio utanionyesha. Hii ni red onions wase. Vitunguu maji kwa Swahili wenzi. Wenza. Dania. Dania. Mm-hmm. Mina itanga tu. Hoho. Hoho ya yellow. Ati inaitua? Dania. Dania. Ama? Koriada. Ama korianda, ndio hiyo sasa. Korianda. Hoho ya yellow, yellow hoho. Mm-hmm. Yellow capsicum. And then we have? Kitunguu saumu. Kitunguu saumu au garlic. Mm. Au garlic. Mm-hmm. Hapa kuna pilipili shamba. Pilipili shamba is very optional. Vile mi usema kama kawaida. Most of my, our ingredients rather. Vituka pilipili ni very optional. Kama ukulangi pilipili, don't put. Unaweza omit. Alafu. Ndiyo hii sasa. Tumezoea kusema nyanya mkebe. Nyanya mkebe. Ni tomato paste. Ndiyo hiyo. Uh-huh, and then our spices for the week. Aya, ndio hiyo inaitwa mixed spice. Aya. Mhm. Ndio hiyo kawaida ulinitoa. Garam masala. Yeah, okay. Wananijua huko, wanajua mimi napenda garam masala. Yeah. Alafu ndio hiyo mimi nimezoea ya jira. Jira, yeye amezoea jira, I will call it cumin. Eh, alafu hii ndio tumesema imchanganyiko wa viungo. Hii ni mchanganyiko wa viungo mixed spice. Eh, sawa sawa. First step ni gani? Tutaanza na kuchoma hizi eggplant. Uh-huh. Reason fry.
reason ya kuzichoma ndio itoe ile rojo itoe isikue slimy isikue ama ina okay hiyo ivritikangi sana but unachoma ndio itoe mchuzi azini na kwa mchuzi hii ngozi ya juu unaona ukitafuna zile inabaki so inajitoa kando alafu sasa inabaki hii nyingine inatembeza rojo haya twende kazi sima kama mimi msaidizi wako leo Ready? Hii ni it's an affordable, ni ndio? Affordable plan. So kila mtu anaweza afford watu wangu ordinary kitchen. Sisi utoka moja kwa bole. Moja kwa bole. Ah nice. Na nyinyi mna watu kaa maybe kaa. Okay, kaa ni bachelor. Ngapi unahitaji? Tatu. Eh. Hiyo ni 15 bob. So, wewe tumeziweka hivi hizi eggplant. Wewe tutagoja mpaka zikaangike azim zikuwe golden. Zikuwe golden. Zeri na nazime golden. Sasa ziko ready. Unachuja tu mafuta hivi. Nika tu mandazi. Nika. Zeri korona imekupeleka hadi. Korona kusema iko 50-50. Mm. Ajakumiza sana. Ajakumiza sana. Eh, nilikuwa naona. Nimekuwa naona huku. Mchomi, ndio maana nachoma. Ndio maana. Ndio maana nachoma. Mchomi, umechoma huku nje. Nimeamua kuchoma leo. Nimechoma mandazi niko. Wacha tuambie wapi ndio mandazi yako. Kabla hiyo, mchomi ndio ulizoea. Yaani ndio mchomi. Ukweli usemwe. Ukweli usemwe? Sawa sawa basi nisema kweli. Yana kuogopa. Usinika unajua mengi yangu. Unajua mengi yangu. Kuna jaribu mimi unajua mimi fanya wale ni depression. Nilifikia. So reason nikifanya hivyo hivi nachukua wale wasemi kwanza at least wabadilisha na wajue. Ndio mza mtu mahali. Wenye unaweza kuingia maana kuna chepi kuna zedi. Wenye utaichukulia si wenye mimi ndaichukulia. Kweli kweli. Alafu wa Kenya pia wanariku. Kupenda ukweli. Napenda waongo. Unajua kitu mwongo unapenda na watu wengi. Lakini kupenda ukweli. Lady. Lakini uko poa sasa? Alhamdulillah. Na skero yako imetulia sasa? Kabisa. Nasema niko sasa na kwanza hivyo. Na kwanza hivyo. Kuna time unakuwa umebeba kimzigo tu fulani unashangaa utaitua wapi. Ukiitua unasikia tu. Ulikuwa unasikia uzito. Anasikia kimzigo kingine anasema. Okay, acha tu nyamaze. Nyamaze. Siku moja sijui zilivia tu. Mwanze? Ulikuwa sawa? Au kwa kutumia chochote? Sijawahi mjawahi tumia. Mimi mzinga yangu ni chai. Mwanze. Niliona lakini ya dunia. Ya industry pia. Na nikasema kama ni uongo mtu akuje aseme mbona hakuna mtu alijitokeza? Kwa sababu ilikuwa ukweli. Mtu utachoka, utachoka mwoko ndio kije. Sawa, mimi sitaki. Acha mchome mimi. Haki. Unaviona sasa iko ready so tunaenda next step vitunguu vitunguu haya basi hiyo nimevitia haya vitunguu pia chebi utagoja viive vikue golden naongeza nini zaidi next naongeza kitunguu saumu zile kubwa mbili kubwa mbili so next next tunaweka jira jira ni tunaweka cumin tunaweka teaspoon teaspoon a teaspoon of cumin alafu napiga hapa kwa garam masala teaspoon pia alafu napiga hapa kwa mixed spices mix spices pia ndio tumeweka ka teaspoon ya yeah, alafu ni kukoroga
Hai, ulikuwa niambia kuhusu tomato paste. Tomato paste. Mbona tumeka mwanzo? Just explain to guys why. Reason unafaa kuweka ni kwa sababu tomato paste iive, ishikane na mafuta kabisa. Kuna watu ongeza vitu chakula like food color kama nini ndio itoe rangi. Sasa hiyo nyanya ikiwekwa kwa mafuta inatoa rangi kwa chakula. That's your only color. Ndio inakuwa na color nzuri. Nice. So Zelia anasema when you put tomato paste in kwa mafuta na vitunguu unaichoma kwanza so that it can give your food the color. Yes, so it already has a color, I can feel it. Next step, tunaweka viazi. Oh, we're putting in the potatoes, just drop them in. As I've said guys, this is a more of a vegetarian recipe. Watu wapendi tu nyama nyama ama those people who are purely who purely don't use nyama kabisa. Na pia wale wamezoea nyama, alafu ni mwisho iko kona. Oh, mwisho iko kona. Iko pale kwa kabisa ama hii corona imefanya ile kitu inakushungulia. Kuna kitu tu kuintroduce by the way kwa recipes, kwa ingredients, chumvi. Ama chakula yetu ina chumvi iko nayo? Sisi wote yenye haina chumvi. Haina chumvi. So tuweke. Do you also notice the shape of the potato? Kisha koroga, kwa unaweza tia maji, maji kidogo tu ya kuingiza, kuingiza viazi. Okay. Sabu ya kushika chini, taweka maji kidogo. Iweze kuivisha. Nice. Kuivisha. Hizo viazi. Hizi viazi na carrots ndio peke yake zinafaa kuiva. Okay. Vitu zingine kama eggplant, kusha choma. Ah, good. Sasa ni viazi na carrots ndio tunangoja. Sawa, sawa. Aya, we let it simmer mpaka viazi iwe ready. Ama namna gani? Namna hiyo. Ha, next Zedi. Next time. Tuangalie tumefika wapi. Tutaangalia. Viazi mbona rangi? Tujua viazi kitu agoja zive kabisa juu zitavurugika. Mzee nilikuwa nimezikata hivyo kwa nini? Nasema zitavurugika. Kuvurugika. Kubondeka. Kubondeka sio maana ni Kiswahili kubondeka. Wanasema kumondeka. Ehe. Tukasondeka so tumezi tumeweka. Hivi. Atuta koronga pia. Aha. Uziweka hivyo tu alafu kisha tufunike. Nasema kisha tufunike. Alafu tufunike. Hapa sasa ni tunaweka ndo kafirifiri. Hii si kwa umbali, tusidanganyane. Pilipili plus hizi. Sasa zita. Itaiva na steam. Tuzipe mda. Good. Sasa, naona at least zime. Itaiva na steam. Sasa ndo inakoranga sasa. Sasa unazikoroga. Unaona mchuzi. Unaona sasa? Todo yetu bado. Unaona imetokea vizuri, sitaki koroga sana viazi. Kadhufu kanatosha ama tuongeze kadogo? Unajua huku tuko ni kwa mtu wa Murang'a. So ni vizuri tuongeze kadhufu. Aya. Sitaki tuwe talaka bure. Weka vikombe nne. Kwani vikombe nne mtakunywa na straw? Oh, mrija. Chepe tustroi ni itoji na kiswaidi? Stro, mrija, sube sema. Chepe tukiangalia, saa hii sunona hizo viliganya. Naziona, ndiyo. Usiwa bonde basi. Si hivo sasa ndiyo, mtaka kuonesha venye inatoa ngani ni mzitu. Unuona? Sasa hapo ndiyo tunaika hoho, chepe. Ukiwa na green, ukiwa na red, yako. Unapenda kala na dania. Sasa unaweka. Wewe ni kama mimi weka dania yangu na hoho mwisho si lazima hivi. Nafaa kwa hiyo ni spendi kaini hivyo.
hii rojo nini yake siri yake ni lazima ikuwe nzito. Kuna wale wanaikula hivyo, kuna wale wanatumia rice ama chapo. Chapo bae. Anything unapenda bege kula. Na unaweza kula na nini? Sembe. Spaghetti. Asembe nice. Ugali waru. Chakula chetu ki tayari kuonjwa. Sindio? Chakula chetu ki tayari kuonjwa. I'll test eggplant for the first time ever. Alafu ndawapea feedback right in a few minutes. But before that, thank you so much for grazing my kitchen. By the way, ni wa kwanza tangu nifike 100,000. Oh, ndio maana nikasema lazima. Asante sana. Karibu. Before that, wacha niambie, wacha tuambie watu kitu unafanya. Hebu niambie watu kitu unafanya sasa hivi. Corona ilikufikisha wapi? Comedy 9 hizo kila mahali ilifungwa. Hakuna mahali ya ku MC. What are you doing? Mimi sasa niona comedy imekataju na mambo na corona nikaamua, mimi ni mpishi unajua, na mambo na kubekbek, alafu na mambo na hoteli. So nikaamua, mbona nikaibu na niko na mafans wangu, nikaanza kuuza cookies, half cake, na donuts online. Nice. Na biskuiti za ham, sukari. Nice. Umesema ulikuwa na hoteli by the way, okay, sio tu umesema. Sio hoteli. Sasa nilikuwa na kujanga hata huko. By the way, kuna lipa. Wow. Ni mila ndai saizi cha yangu na miinji mikula. Akia saje. Asante kwa kushughulikia mimi na mila. Saizi anafaa kukulipa kadi. Ukipita pia mwambie zangu. Zangu. Nice. So, by the way, this is what I'm talking about. Is it? This is what Zedi does. Zedi ni tamu sana. Tamu sana. Na ni soft by the way. Alafu kwa ziko variety hata ndeka hizo ndeka kwa post uone nini na nini yako nazo na ndeka namba yake pia so that you can just call and order and support a girl. Hii by the way ile purpose ya zile za to support watu wake silale njaa kwa watoto wanamtegemea. So support a girl alafu nuna ajiamua kukalia talanta yake apart from her being comedian pia anajua kupika. Nika tu vile mimi nilichukua jukumu ya kuanzisha Ordinary Kitchen na saizi ndio hii tuko 100k. So let's support her. She also has a YouTube channel. She does help guys differently. Kuna watu mabeshte wake waliamwanga kwa machokora akawatoa akawapeleka rehab na anawasaidia kujanga. She's doing so much. So the best you can do is just supporting her. Ivo tu by the way it's 400 ndio? Okay, donuts ni 400. I have cake 1 kg ni 300, cookies ni 300, biscuits za sukari pia ni 300. Nice, good. So guys, I'll be expecting you guys to call her and support her because you guys are the best. Chakula yetu iko tayari. So tutaimimina kwa hii bakuli. Chembe tunajua jiko mimina ni nini. Ndio hiyo. Kama tu fianda estimate ilikuwa mob. Itatosha familia. Mbaka majirani, si ndio? Familia ya Mwangi. Okay. Hello guys. So unaona? This is for all vegetarians. Ndio hii recipe nishawapea. Don't say I didn't do it for you guys. I got you guys. Thank you so much for gracing my kitchen. Nashukuru sana. Guys, if you have not subscribed, please again subscribe. Sita yacha kuambia tu subscribe. Mpaka tufike mwisho. Mpaka tufike mwisho wa subscription. Na mwisho wa subscription ni mwisho wa dunia. So umegonga mita. Kabisa. 1 million here we come. Anyway, thank you so much for watching this week's recipe. Keep it here for more and more content. Ordinary Kitchen, Convo Corner, Raising Mila, zote. Otherwise, until the next content, adios. I love you guys. Bye. Toodles. Toodles.